Ini tukianza kutengana. I want to caution that the direction that is being taken ya kubomoa hii nyumba yetu. Hii nyumba ikibomoka haitarudi tena. That is the truth. That action people are planning wakisaidiwa na watu hawakuwa na sisi. Ikivuja hii boma ya UDA haitaweza rudi tena. Itasabaratika. Hapa hapa kwetu Kikuyuni kuna msemo inasemanga usipoteze nne ukifuata ngapi? Nane. I want to ask my brother, my Vice President William Ruto, to be cautious and do the right thing. Let's keep our house together. Let us not be destructive. And let us not reintroduce the politics of betrayal. President William Ruto is the greatest beneficiary of the people of Mount Kenya, destined for betrayal.